Si jambo, na kama ulivyodokeza tunakujia moja kwa moja mubashara kutoka studio zetu, na ni kwamba kama ulivyodokeza michuano ya klabu bingwa barani Ulaya itakuwa inang'oa nanga leo usiku. Ifahamike kwamba makala haya hii itakuwa ni awamu ya 32, na makala haya ushirikisha timu 32 kutoka ligi tofauti za klabu bingwa barani Ulaya. Makala ya mwaka huu yatafanyika kuanzia leo usiku hadi Juni mosi mwaka 2024, na draw ya makala haya ilifanyika Agosti 31 katika ukumbi wa Grimaldi huko Monaco, na tayari makundi ama zile group stages zishawekwa mubashara kama unaviona kwenye kiwambo chako. Ifahamike mashirima kwamba finali ya mwaka huu itachezwa katika uga wa Wembley Jumamosi mwaka ujao, na ifahamike kwamba mshindi wa makala hayo fuzu moja kwa moja kushiriki katika makala yafuatayo ya mwaka 2024-2025, na Manchester City ndio mabingwa watetezi baada ya kuanyuka Inter Milan bao 1-0 kwenye makala yaliyopita, ambapo walicheza katika finali katika uga wa Tataruk, Rodri akifungia Manchester City na Manchester City wakanyakua taji la klabu bingwa barani Ulaya kwa mara ya kwanza. Sasa nikupe ratiba ya siku ya leo. Leo kuna jumla ya mechi 7 ambazo zimeratibiwa kuchezwa. AC Milan watakuwa wanachuana na Newcastle, Young Boys watacheza na RB Leipzig, hiyo ni saa 2 kasorobo. Barcelona watachuana na Antwerp, Feyenoord watacheza na Celtic, Lazio watachuana na Atletico Madrid, Manchester City ambao ni mabingwa watetezi watachuana na Krevenas Vezda, na upa hii Saint Germain watachuana na Borussia Dortmund, Shakhtar Donetsk dhidi ya Porto, mechi hizo zikingua nanga sana usiku. Siku ya Jumatano Galatasaray watachuana na Copenhagen, Real Madrid watachuana na Union Berlin, Arsenal dhidi ya PSV Eindhoven. Kumbuka Arsenal wanarejea katika makala haya ya klabu bingwa barani Ulaya. Alafu kutakuwa na Benfica dhidi ya Salzburg, Real Sociedad dhidi ya Inter Milan. Inter Milan walifika ama walimalizia katika nafasi ya pili kwenye makala yaliyopita. Alafu mechi kufa mtu ni Bayern Munich dhidi ya Manchester United kule Allianz Arena. Kuna Sport Braga dhidi ya Napoli na Sevilla dhidi ya Lens, mechi hizo zikingoa nanga saa 4 usiku. Kumbuka gumzo kubwa ni kudifa ambalo linajumuisha Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, AC Milan na Newcastle. Wenyewe wanasema group of death, lakini tutakuwa tunafuatilia makala haya hadi yatakapotamatika Juni mosi mwaka 2024. Tutakuwa tunakuarifu baadaye matokeo ya mechi hizi, tutakuwa tunadadisi kila bao, kila chenga, kila tukio, na bila shaka tutakuwa tunawaarifu watazamaji wetu katika habari zitakazofuatia za saa 1 na saa 3. Kwako studio uanze kuendeleza taarifa za saa 7. Nafahamika kama Kagunda Kelvin.